Lakini tumekuwa na heshima tukapewa. Wacha tuendelee. Wacha tuendelee. Hapa tumekuja kuambiana ukweli. Mimi umeniuliza. Wakati kila mtu alikuwa hapa akiongea nilikuwa pale nimenyamaza. Respect me. Wacha tuambiane ukweli. Hapa tunaambiana ukweli. Hapa tunaambiana ukweli. Haya, order. Hapa tunaambiana ukweli na kama utaki ukweli unaweza nyumbani maseme fika. Wacha tuendelee. Hapa tutadanganyana, ukabila iwezi isha. Na kama mnataka kujua ukabila uwezi isha, wacha ifika 2027. Hapa ndio tutajua kama kuna mtu atasimama hapa apinge mambo ya ukabila ni Muluya peke yake. Huyo nitaheshimu. Lakini mtu yeyote ambaye atakuja hapa kutuambia ati hakuna ukabila, ukabila upo. 63 wakati tunafukuza mzungu, Jaramogi Oginga Odinga na Tombo ya they took their time. They salvaged their time. Wakahakikisha kwamba tunangoa uhuru. Lakini baadaye Jaramogi Oginga Odinga alifungiwa kwa nyumba. So kwa hivyo tuache kudanganyana. In 1991 multi-party election. Multi-party election, Oginga Odinga na wengineo walitengeneza chama kinaitwa Ford. Wakati Stanley Matiba alikuja, akagawanyisha hiyo chama katikati, hivi akairarua. Akaenda na Ford ya asili, au akabaki na Ford Kenya. So kwa hivyo sisi tunajua na akaenda na watu wake. Na nikisema watu wake, mnajua ni watu gani. 2002, Raila Amolo Odinga, bwana. Kama mnasema nyinyi ni heckling, hapa niko na wajaluo najua heckling wametulia. What is this to me? Wametulia. Kama mnataka hiyo uchafu tuko nayo. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Hapana. Hapa tukubembeleze watu. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Watu wa Murang'a, kama ni huyo uchafu tuko nayo. Watu wa hapa Sanko, kama ni huyo uchafu tunaijua. Tuheshimiane. Wakati mlipoka fulani tumewaheshimu. Wacha hata sisi tuongee. Hapa tunaambiana ukweli. Yes. Let me speak my mind. I'm going to go to the house. Ati anasema ati mambo ya ukabila hakuna, haiko. Kama ni ukabila muende soko huru pale kwa Waluya. Na huko mkienda hao watu ni washida sana. Watu wadanganya, lakini mwisho ikifika siku ya final ya kumaka watamaka pale Raila amesema. That's why ninawaambia kwamba mambo bado na mambo ndio maanza. Hata hii katiba 2010 mnajivunia saa hii. Yeah. Simulisoma kulingana na tribal chief venye wanawaambia. Yes. Sikibaki alisema iko sawa, watu wa Central wakasema iko sawa. Si Raila alisema iko sawa, watu wa Nyanza na kule Western na Mombasa wakasema iko sawa. Sasa hapa mnatuambia ati mtajamulia kivyenyu kupiga kura kivyenyu, ati mko tribalist, ati saa hii hakuna ukabila. Ukabila upo. Kama kuna mtu alikuwa hana ukabila ni Jaramogi Oginga Odinga. Baba yake Raila Amolo Odinga. Lakini ile kitu alifanyiwa after 1963. Baada ya kufukuza mzungu, akafungiwa kwa nyumba kule Kisumu, ukabila upo na utaisha. Kwa hivyo sisi tunawaambia watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Mombasa, sisi tutapigia Raila Ruto. Tutapigia William Samuel Ruto. Wewe kama mtu wa kule kutoka Madhira, shauri yako. Raundi hii. Sio sisi tuliandikia watu dawa kwa chemistry. Watu wenyewe walienda kwa daktari William Samuel Ruto na akawaandikia dose, na hiyo dose lazima waimalize.
Na hiyo dosi wanifanya nini? Waimalize. With the interest of time, I want to conclude. Sisi tunajua, better go ni merudi, better go ni FC. Na league ni 2027. Sisi tunajua striker ni nani? William Samuel Ruto. Number 9 ni nani? Raila Amolo Odinga. Na tunajua defense ni nani? Musalia Mudavadi. Alafu tunajua number 7. Number 7 Hassan Joho. Number 7 tunajua ni Hassan Joho. So kwa hivyo with the interest of time, with the instant of time, let me conclude by saying this way. Kindiki, wherever you are, umekuja kuokoa inchi ilikuwa kwa matope. Gari ilikuwa imekwama kwa matope. Sasile William Samuel Ruto anaendesha gari. Kachagua alikuwa amengoa kila kitu, amengoa taa na amengoa inchi. Lakini sahi tunaona Kindiki amerudi na hiyo gari itatoka kwa matope. Bado Kindiki ni wa Mount Kenya.